Wakili wa serikali Katuga amesimama, anasema kwa mujibu wa kifungu cha 313 na 381 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, vyote vinasema shahidi wa mshtakiwa au mtuhumiwa wanapaswa kutajwa kipindi cha komito, yaani kule Kisutu. Watu wanacheka mahakamani. Katuga anasema pia tunaitaka mahakama iangalie mashahidi wanaoitwa wanahusika na hii kesi. Jaji, sasa usiende huko, tuambie kwanza mashahidi ambao hutaki waje ni akina nani? Katuga, ni mashahidi wote kabisa. Relevance ya mashahidi lazima iseme ni ipi. Lakini kipekee tunapinga mashahidi wanaotoka serikalini na nitaeleza kwa nini. Watu wanacheka na kushangaa kinachoendelea mahakamani. Pale mahakama itakapotoa wito kwa mujibu wa kifungu cha 146 cha kutoa wito, basi kinaelekeza mahakama kutoa hati ya ukamataji. Kutokana na mazingira haya, mahakama haiwezi kutoa hati ya wito bila kujiridhisha kama shahidi huyo ni muhimu, compellable na competent. Mahakama inapaswa kujiridhisha hivyo vitu vyote. Haiwezi kumuita mtu ambaye yuko aware na fact ni issue, lazima awe anajua kinachoendelea. Mahakama haiwezi kutoa wito ambao haiwezi kuenforce. Sasa rais hajaja, mahakama itatoa arrest warrant. Haya ni maneno ya Katuga. Anaendelea hapa, naomba niende kwa mashahidi watatu wa mwanzoni: Samia Suluhu, Philip Mpango na Kassim Majaliwa. Kama tumemwelewa mshtakiwa kuwa hao ni viongozi wa serikali anaotumiwa kuatisha ibara 43 ya katiba, rais atakuwa mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu. Ibara 47 ya katiba inasema kama rais atafanya kazi zote za rais kama hayupo nchini au atakayoagizwa na rais. Anaendelea Katuga anasema mashtaka yetu ni kuwa mshtakiwa ametengeneza nia ya kuitisha serikali regardless kama serikali imetishika au haijatishika, na mashahidi wetu 17 walitoa ushahidi kwa niaba ya serikali. Kwa maneno mengine, rais ameshatoa ushahidi. Watu wanacheka mahakamani. Kama mshtakiwa na malengo kuwa mashahidi waje waeleze kama walitishika au hawakutishika, ushahidi huo sio wa muhimu hapa kwa mujibu wa kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili D na cha kanuni ya adhabu. Ushahidi wa mashahidi anaotaka kuwaita Lissu sio matilio, pia sio lazima kuwaita mashahidi hao kwa sababu ni discretion ya mahakama. Kwa namna Lissu alivyosema waitwe, ni kama anataka kuja kuwauliza maswali ya dodoso dhidi ya ushahidi uliotolewa na mashahidi wa serikali ambao wameshatoa ushahidi kwa niaba yao, kinyume na malengo ya kifungu cha 155-56 ya sheria ya ushahidi. Kwa mujibu wa kifungu cha 209, mshtakiwa anaweza kuomba mahakama iite shahidi kama ushahidi wake ni wa muhimu kuisaidia mahakama. Sisi tunaona kuwa Lissu amekiuka vifungu vya sheria na hawa mashahidi sio matilio, na hivyo mashahidi waliotajwa kuanzia namba 1 hadi 7 tunaomba wasiitwe. Hao wengine wa Chadema hatuna shida nao, ila utaratibu ufuatwe.